Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani. Siku nyingine tena hii na kualika na kukaribisha katika kipindi adhim, kipindi ambacho hukujia muda na wakati kama huu. Ninaye Imam Harbu hapa tukijaribu kuangalia kile ambacho katika siku ya leo ataenda kutukumbusha, kutufundisha ili nasi tuweze kuisoma Qur'ani vizuri kabisa. Naye atatuambia hapa, baada ya kukusalimu atatuambia leo tunaenda kujifunza kitu gani. Mwanzo mpaka mwisho tuwe sote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani. Leo tena tumekutana hapa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo kama alivyosema al-akhi Saidi Mpeta, leo tunaelekea upande wa Qur'ani katika suratu Zilzala ambayo imezoeleka kwa kuitwa Idha Zulzilatil Ardu Zilzalaha. Kwa inshallah tuwe pamoja ili tushirikiane katika kupata mafunzo ya sura hiyo, tuone inasomwaje na namna ilivyoandikwa ili tupate kuelewa inshallah. Imam, naam. Tupo leo katika suratu Zilzala. Naam. Kama ulivyosema imezoeleka kuwa ni idha zulzilatil ardu zilzalaha. Naam. Sasa mtazamaji, kwa kuwa tumeshamzoesha na ndio makusudio ya kipindi hiki, anataka kujua sasa kwenye sura hii hukumu zinazopatikana ni zipi katika sura hii. Kwa ujumla wake ni kwamba hukumu ziko nyingi. Mm. Ziko nyingi na ziko aina tofauti tofauti. Lakini kutokana na muda wetu huu ni mfupi, mengi mtu atayajua wakati tuko pale darasani. Ndio. Lakini kwa ufupi tu kwamba zipo mada hizi za tabii ndio ziko nyingi katika sura hii. Kwa hiyo na mada nyingine, kuna masala ya kalkala, kuna masala ya tafkhimu, yani harfu kutiwa uzito na harfu kuwa nyepesi. Alimuradi ziko hukumu nyingi, lakini nyingi utaziona zikitawala katika sura hii maddu tabii au maddu asli au mada ya asili au mada ya kawaida. Kwa Kiswahili tunasema hivyo. Hizo tutazifafanua zaidi tunapokuwa darasani inshallah. Mada hizi ulizozitaja kwa maana ya mada mbalimbali. Umetaja hapa tafkhim. Tafkhim ni ile kutiwa uzito harfu. Tabii ni zile mada za haraka mbili mbili. Ambayo ndio hiyo hiyo inaitwa asli. Okay. Imam, kwenye sura hii idha zulzilati, sawa, inaonekana mada ni nyingi. Vipi hukumu hizi ambazo unazitaja? Tunapozungumzia tabii, labda kama ipo idgham, ipo idgham, ipo. Sasa hizi ushawahi kuzifundisha kupitia kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani? Mpaka sasa tupo katika milango inayozungumzia masala ya mada. Kwa kuwa tumefika kwenye mlango wa mada, maana yake sasa hiyo maddu asli tushaisoma, sijui idhahari tushasoma, iqlabi sijui idghamu na ikhfa na baadhi ya hukumu zingine mbali mbali tumeshazisoma. Kwa hiyo al-akhi Saidi Mpeta aliponiuliza swala, je, hukumu hizi za maddu asli, tabii, sijui tafkhimu, hizi tushazisoma. Na ndiyo maana sasa tunaposoma Qur'ani, na kwa kuwa hukumu hizi tumeshazisoma, maana yake sasa tunakwenda kufanya mazoezi na kwenda kupata uzoefu na namna ya kuzitumia katika Qur'ani. Kama unavyojua mtazamaji, tunaposoma zile ahkami mara nyingi kuna kuwa na mifano midogo midogo katika Qur'ani. Lakini tukikuletea sura nzima, sasa maana yake unakwenda kuzifanyia kazi zile hukumu moja kwa moja na kupata uzoefu namna ya matumizi, jinsi gani utaweza kuzitumia ndani ya Qur'ani au sura husika ambayo leo tunakwenda kuisoma, idha zulzilatil ardu zilzalaha
au suratu Zilzala. Mtazamaji, hayo ndio maelekezo ya mwalimu kwa maana ya Imam Harub Khamis akijaribu kutufahamisha ya kwamba hizi mada mbalimbali tunapozungumzia idgham, iqlab na mengine na hukumu nyingine nyingi ameshazifundisha. Yawezekana tu wewe kama ulipitwa na darasa mbalimbali kupitia kipindi hiki, basi insha Allah fanya jitihada basi kwa kuuliza ama kwa kutoa maoni yako nini unataka kifanyike ili uweze kupata ama kufundishwa kwenye hizo. Itatokana na maoni yako kupitia namba hizo zinazopita hapo, lakini mitandao yetu ya kijamii fanyia kazi na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha kuweza kuisoma Qur'ani tukufu. Basi hebu twende kuisoma, twende darasani leo ili kuweza kuisoma Qur'ani tukufu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وتزماجي katika tumekutana tena kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi chetu hiki cha jifunze Qur'an. Wote mnakaribishwa sasa, na leo tunaendelea katika masala. Tunaingia sura nyingine leo. Ilikuwa suratul Adiyat. Leo tunaingia katika suratul Zilzala. Kwa hiyo kabla ya hayo yote, kwanza niseme tu niwasalimie wanafunzi waliokuwepo hapa pamoja na nyinyi ambao mnatuangalia huko. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Nafikiri tulielewana katika sura iliyopita. Leo tunaingia suratu Zilzala, tuwe makini na yale yaliyomo na namna ya utamkwaji, namna inavyotamkwa Qur'ani. Sawa sawa? Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. وأخرجت الأرض أثقالها
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها ومن
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها ni hii tanwini katika te na lam sindio idgham kamil iunganishe yaumahidhi itaidi kufafanua kupambanua katika utamkaji wako sawa faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara mone wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara tafahamuni mwanielewa tunataka kuona vinywa vinafunguka katika kutamka hurufu sawa na mtu asiona kwamba asamia hapa nikitoa hivi mdomo wangu utajikunja sura yangu itakuwa mbaya mbele ya Mungu subhana taka akuone na anafurahi kuona unajitahidi kutaka kutafuta ufasaha wa maneno yake كلام الله المنزل على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله عليه الصلاة والسلام kwa hiyo jitahidi bana mtu mwingine ukimwambia soma anataka kusoma kama vile ana naona ule mdomo wake akifungua kama ile sura yake itakuwa haipendezi Mungu kashakusifu weka kuumba vizuri bwana يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم زيو الذي خلقك فسواك فعدلك وكيسومو kingine unaweza ukasoma fa'adalak sasa wewe shida yako iko wapi Mungu kasema wewe kakuumba vizuri kwani unapata taabu kwa muda wetu nao unakwenda sana turudie mara mbili tatu hapa lakini nataka wewe utasoma sawa nani vile طه وتسوما لكن ngoja turudie mara moja alafu usome wewe sawa Bismillahirrahmanirrahim sote Bismillahirrahmanirrahim idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa بأن ربك
طه صوبة. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Hapo nataka sasa upambanue sasa utamkaji wako. Ashtata liyurau a'malahum. Kila harfu isoma kama ilivyo. Usi changanye tu ukapata mseto. Anza tena faman ya'mal. Bi anna rabbaka. Nuri hapo bi anna rabbaka alafu tutaunganisha hiyo maneno. Yawma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasdun nasu ashtatan yuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran. Hiyo ni idhahar, mithqal dharratin kha, isiwe dharratin, hakuna huna ziyada, sawa. Mithqal dharratin khayra, faman ya'mal mithqal dharratin khayra yara wa man ya'mal mithqal dharratin أعطونا صوتة. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها kijacho tutaendelea, lakini kikubwa ni kufanya mutaraa kwa hiki ulichokisoma leo, lakini vyema ukaanzia kule tulikotokea mpaka hapa. Kwa vile muda wetu umekwisha, tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikumussalam. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi liman walahu amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Naitwa Hija. Hija Hussein Malaika. Malaika ni maarufu sana. Ndio maana tunalitumia Malaika. Mimi ndio mwalimu mkuu wa Al-Madrasatu Rahmatu Islamia baada ya kuondoka mzee wangu. Ama kwa ufupi, mimi nimezaliwa mwaka 82, sawasawa manake sasa hivi na miaka 39 mpaka hivi sasa nilipofikia. Mimi ilmu yangu kwanza kabisa, mzazi wangu, mlezi wangu, baba angu, shekhe wangu, shekhe Malaika Hussein, yeye ndio alioanza kabisa kunifungua macho. Alikuwa ananisomesha mashallah Qur'ani na vitabu vidogo vidogo. Baada ya kumaliza kwa mzee wangu, au baada ya mzee kuona sasa nataka niendelee zaidi, akaenda kunikabidhi kwa shekhe Muhammad Idi Muhammad. Kipindicho shekhe Muhammad Idi ndio anaingia mwanzo kabisa. Baba akanipeleka pale na akanitoa wakfu kwa shekhe. Mimi nafanya kazi za shekhe, lakini pia huku nasoma. Kwa hiyo muda mwingi nimekaa sana kwa shekhe Muhammad Idi Muhammad. Mimi kusema ule kweli, tangu naanza kusomesha ni muda mrefu, lakini maisha, kwa sababu kulikuwa na maustadhi, tulikuwa tunashirikiana nao. Kwa hiyo kidogo tunatoka kidogo tunaingia, lakini kusomesha hasa nimeanza kuthibiti hasa pale alipofariki mzee wangu, kwa sababu yeye kaninasihi sana na kuniambia kwamba mwanangu darasa hilo likifa sina radhi na wewe. Basi kwa ajili ya maneno hayo, mimi nikapunguza mambo yangu kule mjini, nikawa sasa nimeshika darasa, ndio mpaka leo ndio nipo na naendeleza majambo haya. Changamoto ni nyingi kusema ukweli. Hali zimekuwa taabani sana, hususan walimu wa madrasa. Tunajuana na tuna hali zetu zinajulikana. Hali ni ngumu sana, tunakaa chuoni kwa mazingira magumu sana, lakini kwa sababu ndio dini tutafanyeje. Lakini kusema leo kweli, ada zimekuwa chache, ada zitoshelezi, maustadhi nao wengi, lakini pia kitu kitoshelezi. Kwa hiyo unakuja kuona tunaishi mazingira magumu, napata tabu namna kwa kumvisi maustadhi tuwe pamoja na nini. Kusema kweli, mazingira magumu ni hayo tu, tunaishi mazingira magumu sana. Lakini pia nichukue fursa hii, kama Waislamu, matajiri, wadhamini wakubwa, mnanisikia, fursa nzuri dhahabia, hebu ichukue ndugu yangu Muislamu, uweze kuhakikisha na wewe unapeleka Uislamu mbele kwa mali yako, kwa nafsi yako, kwa nguvu zako, kutokana na mazingira kama haya, ili na tuweze kutupa nguvu sisi na sisi tuweze kudhibiti katika majambo haya. Walimu tupo wanne, mimi ndio mkubwa wao. Walimu wapo wanne na mimi ndio wanne. Kwa hivyo ndio tunaendesha madarasa yetu kama unavyoyaona hayo mwalimu, madarasa yapo manne hayo na walimu wapo wanne. Cha kwanza kilichonihuzunisha zaidi, maisha yalikuwa yanabana sana, tunasoma wakati mzito. Nakumbuka wakati nipo kwa Sheikh Muhammad Idi, nilifanya maamuzi mwenyewe kwenda markazi Misri kule nani Changombe kusoma. Kwa utakuta mazingira magumu, unaenda muda mwingine unaenda na miguu na njaa, unarudi chuoni usimamie tena watoto. Kusema kweli, maisha yalinihuzunisha sana. Nimesoma katika mazingira magumu sana, lakini kwa sababu jambo la kusomesha limetokana na kwa mzee wetu, sisi maisha yake yote alikuwa ni kusomesha, mpaka ametuzaa sisi ni kusomesha, mpaka mzee wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua, kazi yake ni kusomesha, na sisi Mwenyezi Mungu ametupa moyo huo. Tunapata tabu kwa maisha, changamoto zimekuwa nyingi, lakini kwa sababu ni silsile imetokana na kwa mzee wetu, ndio unakuja kuona bado tupo na tunaendelea na mazingira haya. Lakini changamoto niliyoipata katika kutafuta elimu, wallahi ni maisha kuwa magumu sana. Kitu kilichonifurahisha katika kusoma kwangu, na nimshukuru sana baba yangu Sheikh Malaika,
nimshukuru sana Sheikh Muhammad Idi Abu Idi. Kilikuwa vitu vinanifurahisha mimi, Sheikh wangu Sheikh Muhammad Idi alikuwa ananisomesha vitu ambavyo tofauti na wale wengine. Yaani mimi kwa sababu nilikuwa mtoto wa nyumbani, kwa maana nilikuwa nasoma peke yangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa navyo wale wengine hawana. Kwa hiyo utakuta nikisema, nikiongea, nikitoa mawaidha, nikisoma hutuba. Kwa hiyo nakuwa natoa vitu ambavyo wenzangu hana, wanashangaa. Kumbe mimi nilikuwa na nafasi nzuri ya kukaa na Sheikh Faragha. Na nilikuwa hivyo, na hata usomaji wangu mimi ilifika mahala mama yangu ambaye mke wake Sheikh Muhammad Idi alikuwa anamwambia Sheikh, "Mbona hija umsomeshe siku hizi?" Sheikh anamwambia, "Huyu atasoma kwa baraka ya Mwenyezi Mungu." Na ni kweli kuna mambo mengine mimi nilikuwa nikiyasema na kuwa nashangaa nimesoma wapi, nimefanya hivi, lakini kumbe kabuli za mashehe zimenifanya hivyo. Kwa hapa chuoni hasa msingi ni Qur'ani. Chuoni ni msingi ni Qur'ani, lakini tunasomesha hadithi, tunasomesha fikihi, lakini hasa hasa tumejikita sana katika Qur'ani, na mzee wetu alitunasihi sana, "Haji mwanangu, Qur'ani ndio msingi wa chuo chetu. Sio dufu wala sio nini, Qur'ani." Kwa hiyo utakuta Qur'ani ndio sana, lakini pia tunajitahidi kuibia watoto waweze kujua udhu wao, waweze kujua Mwenyezi Mungu wao. Kwa hiyo ndio hali yetu. Sisi darasa letu tunamshukuru Mwenyezi Mungu walilahi alhamdu. Mzee wetu ambaye baba yangu Sheikh Malaika alikuwa mcha Mungu sana. Alikuwa ni mcha Mungu sana. Kwanza kabisa tulikuwa tunasoma pembeni kwa mtu. Kuna mzee wetu mmoja Mwenyezi Mungu amrehemu aitwa Mzee Khalimasi. Tulikuwa tunasoma mbavuni kwake, tunasoma soma, lakini baba yangu Sheikh Malaika Mwenyezi Mungu amrehemu akapambana, akahangaika, akapata mdhamini, akamnunulia nyumba, lakini pia akapata wadhamini wakamjengea. Kwa hiyo moja kwa moja mzee ametoa wakfu kwa ajili ya kusomesha tu Qur'an. Kwa maana chuo hichi hatujajibanza sehemu, ni chuo ambacho kinajitegemea, ni chuo ambacho cha wakfu. Hata mwenyewe mzee aliwasia hilo, hata kama watoto wake wote watakuwa hawana maana, maanake wajinga wote wanapenda mchezo, hawana mambo ya kusoma, maanake wapo watu watakuja na watasomesha. Lakini maadamu watoto wangu watakuwa wapo vizuri, basi washike watoto wangu. Kwa hiyo alilahi alhamdu katika watoto wake mzee wapo ambao tumeshika darasa, tupo wengi alhamdulillah, tunaendelea, bado hatujalishindwa. Lakini ikifika mahali tukishindwa, wapo watu watakuja, kwa sababu sio mali ya mtu hii. Mimi wallahi nawito na niwaomba, hata juzi niliongea na ustadhi mmoja na ustadhi Biko, nikazungumza, "Mwalimu Biko, jitahidi tukae kikao maustadhi wote Vingunguti kwa Mnyamani, tuwe tunajuana hali zetu, tuwe tunasaidizana mara nyingine hata kama mambo ya kusoma, kwa sababu unachokijua wewe mimi sina." Kwa hiyo wito wangu kwa maustadhi, naombeni sana maustadhi wenzangu, tuweni wamoja, kitu chetu tuweni wamoja, Qur'ani yetu tusome moja. Leo hii kutokana na udhaifu wa maustadhi, kutokana na roho zao, watu wana roho mbaya, watu wana hasadi, watu wana roho ngumu, kiasi kwamba ustadhi, ukifuatilia ustadhi huyu anasoma Qur'ani hivi, ustadhi anasoma Qur'ani hivi, kwa sababu kwenda kwa ustadhi mwenzio kumwambia naelekeze hivi, anaona shida. Kwa hiyo utakuta kila siku yeye ipo hivyo. Lakini kwa wito wangu mimi na kuombeeni maustadhi wenzangu, tukaeni shura kwa pamoja. Wote jambo letu liwe moja, tushikane katika majambo haya. Tunamuona mwenzetu anayumba katika darasa lake, tunakaa tunajadili tufanyeje. Mambo kama haya tutakuwa tunafika, ndugu zangu na tukufu.